Vijana 6 wanaojihusisha na utapeli katika maduka makubwa wametiwa mbaroni na Jeshi la Polisi mkoa mjini Magharibi Unguja. Jeshi la Polisi mkoa mjini Magharibi Unguja limefanikiwa kuwatia mbaroni watu 6 wanaojihusisha na utapeli kwenye maduka makubwa ya vifaa vya ujenzi. Akitoa taarifa, kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi SACP Richard Tadeo Mchovu amesema kuwa jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata vijana hao wanaofanya utapeli katika maduka makubwa kwa kuiba vitu vilivyomo katika maduka hayo. Hafla iliyofanyika huko Madema mkoa mjini Magharibi Unguja. Kwa muda mrefu sasa na miji mingi kumekuwa na shida kubwa sana kwa sababu watu wanataka wapate mambo kwa hiyo kuna vikundi vya watu vinajitengeneza kwa kuvizia kuangalia watu wanataka nini. Kwa hiyo kuna kikundi ambacho kiko hapa mjini wanafanya utapeli kupitia kwenye maduka makubwa wanauza vifaa vya jumla, vifaa vya ujenzi, mafuta haya ya kupikia kwa kutumia mitandao simu. Hiki kikundi mpaka sasa tumebaini watu 6 kwenye kundi hilo. Hili kundi wanapita kwenye maduka wanasema tunataka labda kwa kiwango kikubwa sementi mifuko 200. Wanapewa mifuko kadhaa. Wakishapewa hizo sementi wasema pesa utachukua mahali fulani. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wetu wengi sana hapa wametapeliwa. Kwa hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2026 baada ya kupata hizi taarifa tulifanya msako wa kina. Kuna mwananchi mmoja alikuwa ameibiwa kwenye duka lake saruji mifuko 60. Kwa hiyo tukabidi tufanye ufuatiliaji wa kina sana ili tujue ile kundi liko wapi. Baada ya ufuatiliaji tukafanikiwa kukamata watu 6, lakini baada ya kufuatilia tukapata ile sementi mifuko 60. Kwa hiyo yote tukawa tumerecover kwa kushirikiana na yule mwananchi ambaye alikuwa ametapeliwa. Kwa hiyo kundi hili lipo, tumewashikilia, wako pale kituo cha polisi Bububu. Ili wananchi wajue tu kwa kweli hao, nataka niwataje majina yao. Ili kundi hili yuko anaitwa Ali Maulid Ali, yeye ana miaka 29, ni Mshirazi wa Manyanya. Mwingine Salim Omar Abeli, yeye miaka 37, Makonde wa Manyanya. Abdalla Kombo Hamisi ana miaka 28, naye ni Mshirazi wa Makaje. Mwingine Mudhiri Saidi Hamisi miaka 22, naye anakaa Manyanya huko. Mwingine ni Hamadi Idi, yeye ana miaka 35, Mshirazi wa Bububu. Na yuko Suleiman Idi Musini ana miaka 35, yeye ni mkazi wa Kama. Hawa ili kundi hili ni kundi kubwa, limeleta madhara makubwa. Mpaka sasa wameshatambuliwa kwenye kesi 4 ambazo wametapeli wafanyabiashara na kuiba mali nyingi tu. Kwa hiyo nataka tu wito hapa kwa wananchi wajue kwamba kuna hao matapeli. Kwa mtu anapokuja kununua kitu dukani kwako, hakikisha kwamba analipa pale pale. Kwambia utakuja baadaye iwe vile, kataa. Na hawa ni wajulishe tu kwamba hapa mjini Magharibi tutakubali makundi kama haya yaendelee kuwepo. Lakini kundi lingine la kitapeli ambalo ni baya sana, hili lina madhara makubwa kwa sababu linaathiri watu wadogo, watu wa chini. Hili la kwanza linashughulika na matajiri, watu wenye maduka, wafanya biashara. Sio haki wao kunyang'anya, lakini hili ni baya zaidi. Hili ni kikundi ambacho sio kikundi, na viko vikundi kama hivi vingi vinatumia njia mbalimbali kutapeli. Vingine sasa tunakupa ajira, hao wanasema wanakupa mkopo lakini unatakiwa utoe 15%. Sasa ndio hizi huko hapo unatoa 15% kwa mkopo unaotaka, ili baada ya kutoa zile ndio upewe. Sasa kuliko kundi ambalo tumelikamata linaitwa Kujitegemea Amani Center. Kundi hili limetapeli kina mama wengi, limetapeli watu wengi. Kwa hiyo tunalishikilia kundi hili, tunaendelea na mahojiano nao. Ili kwa sababu bado upelelezi unaendelea, naomba nisiwataje majina hawa wa hili kundi. Lakini niwaambie tu wananchi, hasa kina mama, unapoambiwa kuna mkopo, tulia, nenda kwa sheha. Sheha atakuelewesha kama ni kundi linaloeleweka, linalofahamika, utajua. Nenda kwa DC, nenda kwa viongozi wa eneo lako lile, usikurupuke. Usiambiwe na rafiki bwana kuna mtu anakopesha 15% unapata hela nyingi. Inaleta umaskini mkubwa sana. Kwa hiyo kundi hili nalo tumelishikilia, tunaendelea. Kwa hiyo wananchi wao wanaona kwamba watakuwa salama. Lakini yako mengi tu pia kusema tutatoa ajira za jeshi, ajira za polisi, ajira za idara maalum za SMZ, ajira za kufanya usafi kwenye barabara, ajira mbalimbali. Kwa hiyo nataka wananchi tu, ukiambiwa mambo ya hovyo, nenda kwa viongozi. Mji wetu ni mdogo, unaeleweka, viongozi wapo, wanasikiliza watu. Lakini eneo lingine ambalo nataka kusema ni hili la, tuna vijana wetu wengi wako mitaani wamejiweka kule. Nafikiri kwenye mitandao ya kijamii mliona juzi
kuna kundi linajiita Robert, mliona wamerushwa wanafanya mazoezi ya mapanga. Nafikiri mliliona watu wananchi wakapata taharuki kubwa. Sasa nilichotaka kusema tu ni kwamba kundi hili tumeshalikamata. Tumekamata kwenye kundi hili, tumefanikiwa kukamata watu 6. Kiongozi wao tunamtafuta. Yupo, ana familia yake, ana mke, yeye ndiye anayewalisha na kuwatunza. Wanajificha wanakaa kwenye misitu au wanajificha kwenye msitu wa Welezo pale jirani na kambi ya jeshi. Tumeshawakamata na tumewahoji, wamekiri matukio mbalimbali ya kihalifu ya unyang'anyi mitaani wananyang'anya wananchi. Kwa hiyo wako mbaroni, tunaendelea nao. Kwa hiyo wako 6 hawa. Nafikiri hawa tuendelee kuwahoji, lakini jamii ijue tu kwamba wamekamatwa na makundi haya yako mengi. Na wito wangu kwa wananchi hapa sasa, hawa wengi ni watoto, umri wao ni mdogo. Lakini wanajichanganya na watu wakubwa. Kwa hiyo hapa ni swala la malezi. Niwataka wito kwa wazazi kwamba usikubali mtoto wako akaenda kwenye kikundi. Anasema tuna kikundi chetu, tuna maskani yetu, tunaenda. Hii ni hatari sana. Juzi mmeona kundi moja hapa hapo Nyerere na Jang'ombe, yale makundi ya kihalifu wanapambana wao kwa wao. Tumekamata yale makundi nayo yako ndani, tunaendelea nao wale. Walileteana shida sana. Kwa hiyo tuna makundi ya vijana wetu wadogo ambao wako mtaani. Kwa hiyo niambia wananchi tu kwamba tuko makini, tuko imara, jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na sasa hivi kupitia kamati ya ulinzi na usalama tunataka tujimarishe zaidi na zaidi. Kisha kwamba askari wengi wanakuwa mitaani. Lakini na vile vikundi vya ulinzi shirikisho vya wananchi, vile vikundi vya ulinzi kwenye sheria, tunavimarisha tuhakikisha kwamba hali inakuwa salama. Akizungumzia swala zima la usalama barabarani, Kamanda Mchovu ameeleza kuwa jeshi la polisi litahakikisha linawachukulia hatua madereva wazembe wanaendesha magari kwa mwendo wa kasi. Ni swala la usalama barabarani, ajali. Kwa kipindi kifupi hiki tumeshuhudia ajali nyingi sana zinatokea na zinasababisha vifo kwa wananchi, watu ambao kwa kweli hawakupaswa kufa. Kwa mfano siku ya jana tu zimetokea ajali 2. Pale Bububu skuli saa 5 asubuhi. Ile ajali ukiangalia kwa mfano Bububu skuli, dereva wa gari la Costa lililobeba abiria linatoka mjini linaelekea kaskazini. Pale Bububu ni kituo, lakini anaendesha gari kwa mwendo ambao ni mkubwa kabisa uliopitiliza. Yaani gari linataka liingie kituoni lipaki, lakini kwa sababu ya tamaa na uroho anataka kuwahi abiria, ameendesha gari kwa spidi kubwa, amegonga mtu pale aliyekuwa anavuka barabara akafa pale pale. Lakini juzi pale Fuoni, dereva anaendesha gari dogo, amepaki gari katikati ya barabara, ameshusha abiria, yule abiria ameacha mlango wazi, bodaboda anakuja kwa spidi kubwa, akagonga ule mlango, akaanguka chini, gari ile kwa nyuma ikamgonga. Sasa mazingira kama hayo ni wananchi wamekosa ule uangalifu wa kuhakikisha kwamba wanakuwa hai wao wenyewe, lakini pia na watu wengine. Kwa hizo ajali ukiziangalia, miundombinu ya barabara imekuwa mizuri, lakini vichwa vya madereva bado vina matatizo. Ni ajali zinasikitisha. Yaani jana tu watu 2 wamekufa katika mkoa wetu, Bububu na Mfenesini, amini Fuoni. Mama anavuka barabara na mtoto wake, bodaboda, pikipiki, sio bodaboda, yaani hizi pikipiki za kawaida zinazo mtu ana pikipiki yake ya kutumia nyumbani, Vespa, anaendesha pikipiki kwa mwendo ambao ni wa ajabu, kamgonga mama na mtoto wake. Mama ana hali mbaya, mtoto amefariki. Kukosa umakini. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba barabara zimeimarishwa, kwa hiyo ni lazima pia sisi wananchi tujue kama barabara zetu zimeimarishwa. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye barabara tuwe waangalifu. Juzi hii barabara hii ya kutoka kwenda airport, kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja kwenda airport ni barabara nzuri, lakini miezi 2 imesababisha ajali 2, mtu amekufa. Yaani dereva anaendesha gari kwa mwendo wa hatari, yeye mwenyewe anapata ajali, anakufa. Mmoja kafia juzi pale jeshini pale kwa mbele. Gari imemshinda, mimi nikiwa namuona asubuhi saa 11 anafanya mazoezi. Gari imemshinda, imeingia pembeni, imegonga mti, amefia pale. Kwa sababu barabara ni nzuri, zinataka uendeshe kwa aditi, lakini vichwa bado viko kwenye karne ile ya barabara za vumbi. Yaani serikali inaenda spidi, imewacha wananchi wako nyuma.
Yaani mtu anaendesha gari kwenye barabara ya kisasa nzuri kama vile anaendesha gari kwenye barabara ya vumbi. Kwa hiyo tuangu hapa ni kwamba tujitahidi sasa. Tunaongea na wenzetu wa mawasiliano. Vile vyuo vya udereva sasa wananchi wafundishwe kikweli kweli. Yaani mtu asiingie barabarani kama hajalijua gari, hajaelewa kanuni na taratibu na sheria za kuwa pale barabarani. Kwa hatua ya kwanza tutakayochukua na kujulisha wananchi ni kwamba tutahakikisha leseni zote ambazo zipo sasa zinaangaliwa upya, kwa sababu miundombinu imekuwa ya kisasa, lakini akili za wanaotumia barabara bado ziko nyuma. Kwa lazima wavutwe sasa ili nao wafike hapo. Na kwa vile vyuo vya udereva lazima viuko vya kisasa viimarishwe. Lakini pia pamoja na hiyo kitu tutaimarisha doria za barabarani. Sasa hivi magari mawili mkoani tumeshayatoa. Tutakuwa na highway patrol. Tutakuwa na highway patrol ambazo zitakuwa zinahakikisha masaa 24 kutakuwa na askari wa usalama barabarani wenye magari, lakini wanashuka wanapiga faini. Tutatumia kikamilifu sasa vile vifaa vya kudhibiti mwendo, vile vidhibiti mwendo vile speed zile za kumiliki speed za magari, lakini pia tuhakikisha kwamba vile vipima ulevi tutavitumia vizuri. Angalia ajali zetu nyingi zinatokea weekend wakati watu wametoka kulewa. Kwa hiyo hakikisha tu wananchi kwamba hili swala la ajali tutalisimamia kikamilifu, na wote hao ambao wamefanya hizo ajali tumewakamata, tunao. Hakuna atakayepata dhamana, atakayetoka mpaka wapate adhabu za kutosha. Adhabu ziko, sheria ile inatoa mpaka miaka 7 jela. Kwa hiyo tutaongea na wenzetu wa mahakama DPP tuhakikishe kwamba adhabu zinatolewa za kutosha. Lakini pia leseni zile tutaongea na wenzetu wa mawasiliano wanyang'anyi zile leseni. Kwa hiyo tutachukua hatua kubwa sana kali kabisa. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kabisa wajue kwamba hili jambo la ajali ni jambo ambalo linataka kuwa janga kubwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunawaahidi, tunataka tuhakikishie wananchi, tuhakikishie kwamba hili jambo tumeliona ni tatizo, ni hatari. Kwa hiyo tutachukua hatua kali sana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, barabara zinakuwa salama, waendeshaji wale wanakuwa wanaendesha kwa kufuata kanuni na taratibu. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV. Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.